Bandua Noti na Taifa Leo. Shiriki shindano la Bandua Noti na Taifa Leo ujishindie mkwanja. Kuna zawadi 1,020, 1,050, 1,100 na 1,200 kila draw. Nunua gazeti la Taifa Leo kila siku. Kata kuponi na uziunganishe na fomu ya kiingilio inayopatikana katika gazeti lako la Taifa Jumapili. Peleka fomu yako katika ofisi zote za Nation Media Group kote nchini ili ujishindie pesa taslim. Shindano hili litafanyika kutoka Juni 17 hadi Septemba 15 mwaka huu. Nunua gazeti la Taifa Leo upate maagizo zaidi. Taifa Leo, ngamua ukweli wa mambo.